Assalamualaikum, karibuni tena kwenye channel yangu Sofia Mi. Jina langu ni Sophie na leo jikoni tutatengeneza katlesi ya kuku. Ila kama ni mgeni kwa channel yangu usisahau kusubscribe kwa kwanza kupata video zangu pale ninapotoa. Kwa mahitaji utahitaji kuku kiasi robo, ambapo nimetumia robo, unaweza kutumia samaki, ukatumia nyama yote. Nimetumia viazi viwili vikubwa vilivyokatwa, nimetumia chumvi kijiko kimoja pamoja na pilipili paprika kijiko kimoja. Nimetumia mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja pia, pamoja na juisi ya limao, pamoja na masala ya njano na mchanganyiko wa spices mbalimbali zinazopendelea. Nimetumia chenga za mkate, nimetumia mayai matatu, unaweza kutumia mawili, lakini pia nimehitaji maji. Kwenye sufuria motoni utatia nyama, utatia chumvi pamoja na mchanganyiko wa vitunguu saumu na tangawizi, na utatia maji, kisha utafunika na utaiacha ijipike mpaka pale itakapokuwa imeiva. Utakuwa ukiangalia kisha kwamba maji yote yanakauka, na si lazima utumie nyama nzima nzima, unaweza kama umetumia nyama za kusaga ama ukatumia samaki wa kopo au ukatumia samaki ya kawaida. Kisha baada ya kuichemsha ukaikata vipande vipande, na kisha baada hapo tutaika nyama yetu pembeni na tutatia kwenye sufuria nyingine, tutatia viazi pamoja na chumvi na maji, kisha tutavichemsha mpaka pale ambapo vinakuwa vimeiva. Na kama pale vitakapokuwa vimeiva na bado kuna maji ya ziada, basi utayachuja, utaweka pembeni, au kama hamna basi hakikisha kwamba viazi vyako vinakauka. Ile nyama yetu tumeikata vipande vidogo vidogo sana, kwa kuwa mimi nilikuwa sina mashine ya kusaga, kwa hiyo niliamua kutumia njia hii. Kisha baada hapo ile nyama utaitia kwenye ile kataka, utaitia kwenye bakuli au utaiweka pembeni, alafu utachukua vile viazi vyako na kuanza kuviponda. Unaweza kutumia ile potato masher au ukatumia uma kama hivi mimi ninavyotumia, ni sawa. Utaiponda vizuri, kisha kuiponda utatia ile nyama yako, alafu utatia paprika, alafu utatia zile masala, zile spices, alafu kitunguu saumu kidogo kama unapenda, lakini si lazima. Na pia unaweza kutumia vitunguu maji, unaweza kutumia vitunguu vya kijani, unaweza kaeka gilani kwa tumeri na maanisha, vile unavyopenda. Alafu utaanza kutia ile juisi ya limao, unaweza kutia kidogo kidogo mpaka kile kiasi ambacho wewe unaona kinakuridhisha, si lazima uweke yote. Kwenye bakuli jingine utapasua mayai yako, au unaweza kupasua kwenye sahani, ni sawa. Mimi nimeamua kufanya kwenye bakuli. Kisha kuyapasua mayai, unaweka na chumvi kidogo kwa ajili ya ladha, kisha unayapiga. Utayapiga mpaka mayai yako yatakapokuwa sawa. Yakisha kuwa sawa namna hiyo, unaanza kutengeneza shape ya katlesi. Unaweza kutengeneza ya duara ama ukatengeneza ya urefu kama hivi mimi nimefanya. Kisha baada hapo utayapitisha kwenye mayai, alafu unapitisha kwenye chenga ya mkate, alafu unaweka pembeni. Unaendelea na nyingine. Ile unaweza kufanya mara mbili, ile koti unaifanya mara mbili. Hapo utachukua ile mchanganyiko wako, utatengeneza ile shape ya katlesi unayotaka, alafu utaitia kwenye mayai kama mara ya kwanza. Utatia kwenye mayai kama hivyo. Kisha kutia kwenye mayai unapitisha kwenye chenga za mkate. Kwa sababu tunataka ile double coat ya huyu na layer mbili tunairudisha tena kwenye mayai, kisha unapitisha tena kwenye ile mchanganyiko wa hizi chenga za mkate. Kwa unakuwa umetengeneza koti mbili, ama umetengeneza koti mbili, tunahitaji koti inaitwa layer mbili, vyovyote vile. Haya. Utafanya hivyo kwa zile unapenda, either uweke koti moja ama uweke koti mbili, ni sawa. Au uzifunike mara mbili au ama kuzifunika mara moja, ni wewe mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Kisha kumaliza zote, utaandaa mafuta yako, utayatia motoni, utaendelea kuyapasha. Utapasha katika moto wa wastani. Kisha baada hapo utaanza kuzikanga katlesi zako.
Na si lazima uwe na bread crumb, unaweza ukafanya tu kwa mayai alafu yani ukawa huna bread crumb. Kwa hiyo kama umeitoa cutlets kwenye kule mchanga kutengeneza ile shape, ukapitisha kwenye mayai kisha ukachoma hivyo hivyo bila kupitisha kwenye chenga za mkate, in case kwamba huna au huwezi kutengeneza. Kwa utajitahidi kupika pande zote, na cutlets ambazo hazijapitishwa kwenye hizi bread crumb huwa zinachelewa kutia rangi, kwa hiyo wala usihofu. Zikisha kuiva vizuri unazitoa kwenye mafuta. Kisha utafanya zile nyingine zilizobakia. Utaweka kwenye mafuta kulingana na wingi wa mafuta yako na vile mwenyewe unavyopenda. Kama upendi kuweka nyingi basi si lazima, unaweza ukaweka kidogo tu na ikawa ipo sawa. Kwa hivyo hizi utazipika kama vile ulivyofanya mara ya kwanza. Utazipika na zikisha kuiva unazitoa, kwa inakuwa tayari kwa kuliwa. Unaenjoy cutlets zako, especially kwa ni nzuri kwa futari au kufanya kama side dish. Ni safi. Na huo ndio mwisho wa pishi letu kwa leo. Natumai umeenjoy, ila usisahau kushare na rafiki zako. Asanteni sana.